usiku nilikuwa nimelala njaa, nikaamka asubuhi nikaenda hospitali, nimeshinda njaa kutoka asubuhi. Sijakula kitu, hata hao watoto wengine hawajakula kitu kutoka asubuhi. Hello, hello. Hi guys and welcome back to Mary Esther Show. And today I'm coming live from Kisi County at a place called Getare. So we've come to check on this kid here. I guess he got a condition called hydrocephalus. So nataka kuongea na wazazi wao kidogo kwa sababu walienda hospitali wakatumwa Kisumu. Na leo hii tunavyoongea wametoka Kisumu saa hii usiku. So nataka niongee nao kidogo, at least watuambie kuna shida gani ama wameambiwa aje na daktari. So karibu mami, labda tuambie majina, utuelezea kidogo mtoto ameanza kuugua nini. Majina naita nao mkeru kumose. Nipata mimba vizuri, kaza huu mtoto vizuri, kumufika nyumbani, mtoto akaanza kukua na kichwa after 1 week. Nikampeleka hospitali. Nikampeleka hospitali, nikaambiwa kuna shida ya stuma na maji iko mingi kwa kichwa. Sasa nafaa kutolewa hiyo maji, hiyo stuma. Huyu mtoto ulimzalia hospitali gani? Channel. Na wakati alianza kuugua ukampeleka hospitali gani ya kwanza? Nilimpeleka Channel, sasa kumpeleka huko wakaniambia niende Tenwek ama niende Moi. Nikaenda Tenwek. Kwenye nilifika Tenwek, mtoto akafanyiwa skani. Nilifanyiwa skani, nikaambiwa nafaa kufanyiwa upasuaji. Sasa sikuwa na pesa hata kidogo. Ndo nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Kuna jirani mwingine akitokezea akaniambia nipeleke Kisumu aone venye tutasaidiwa. Tulifika hapo tukaitia pesa mingi. Sasa hiyo pesa ikakosekana. So mkarudi nyumbani? Tukarudi nyumbani. So mmeenda Kisumu leo? Yeah. Na mjafanyiwa matibabu yoyote? Hatukufanyiwa. Tuliambiwa tutafute hiyo pesa ndo mtoto afanyiwe hiyo upasuaji. Na sasa daktari walikuambia ni hii shida imeletwa na nini? Waliniuliza kama mtoto alianguka chini, lakini mtoto hakuanguka chini. Na una watoto wengine ama ni huyu tu? Niko na watoto wengine wawili. Huyu ni wa tatu, au wengine wako sawa. Sasa lakini huyu ndo nimeona amekuwa na hiyo shida. So labda kwa watazamaji wetu, wewe kwako ungependa wakusaidie vipi? Ningependa mwenye anaangalia hii clip anieze kunisaidia. Sina matumaini yoyote. Sina kitu yoyote. Sasa saa hii nimelala usiku, nilikuwa nimelala njaa, nikaamka asubuhi nikaenda hospitali, nimeshinda njaa kutoka asubuhi. Sijakula kitu, hata hao watoto wengine hawajakula kitu kutoka asubuhi. Na sasa mkiwa huku nyumbani mnapata aje shughuli labda ya pesa kupeleka watoto wengine shule ama kwa chakula? Sasa mzee anaezaenda kwa hiyo bodaboda. Siku ingine anaweza pata ama siku ingine asipate. Siku ingine anaweza leta hata 200 anunue unga, mafuta ikosekane, tuweke mboga, chumvi, tukule. Ingie tulale. Na labda wazazi wenu huwa wanawasupport ama pia wao hawana usaidizi wowote? Hawana usaidizi wowote. Hawana kitu yoyote. Kuna kitu yenye tunaweza uza usaidie huyu mtoto, tuko hivyo tu. Na labda daktari aliwaambia ni kadri ya pesa ngapi zinahitajika ndio mtoto atibiwe? 650,000. Oh. So kwa watazamaji wetu mmeweza kusikia pesa yenye inahitajika ni 650 ndio wapeleke mtoto Kenyatta aweze kusaidiwa. So kwa vile naona mama labda ameshtuka ama anaogopa kidogo, nataka tuongee na baba yake, baba ya mtoto, na yeye atuelezee kidogo. Karibu ndugu, tunaweza atashikilia. Karibu, tuelezee majina zako na labda historia kidogo. Yes, kwa majina naitwa Andrew Mose. Mimi mkaaji wa Getare. Huyo ni bibi yangu na mtoto.
alipoenda kule hospitali kujifungua alifungua mtoto vizuri. Alipofika nyumbani mtoto akamaliza wiki moja.